Daddy, njia zako njia zako shwari daddy. Njia zako shwari daddy. Wona leta comedy kwa studio. Jia zako shwari daddy. Njia zako shwari daddy. Njia zako shwari daddy. Let's go. Njia zako shwari daddy. Njia zako shwari daddy. Njia zako shwari daddy. Kofiti? But you try to try manze. Yo Denobi. And kwa manze natoa stuff ingine moto sana manze Denobi. Hey Denobi the gospel sing. Natoa stuff moto. Denobi the gospel sing natoa stuff moto manze mafans mungoje manze kitu unyu ina kama manze unajua mmetegea sana manze lakini manze this time manze ni mwamwa kuangushia manze. And kwa pivu kwa mic manze na chapa mistari kali kali manze. Hama neje hands. Kabisa. Manze nafatu manze tuchafue kitu alafu tutafua manze. Mini shama hata.